Wakati wa demonstrations, most of workers that I represent could not access their places of work, and even those in the government. So we want the DP, Amsaidie, his principal, to bring this country to order. Anasema, yeye ni bwana wa pasta. Naomba mama muombe sana. Amweke kwa maombi. Ile waluya wanaita machomeshe. Maombi yenyewe kweli. Mpaka arudi kwa njia.